Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika An-Nasheed. Tunaendelea na kipindi chetu na mada ambayo tulikuwa tunajadili na tunaendelea kujadili inshallah ni kuhusiana na uhifadhi wa mazingira. Inshallah waweza kuwasiliana nasi katika mitandao ya kijamii na tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Waweza kutupata katika @An-Nasheed Y254 kwenye Facebook na mimi napatikana kama @official kama @Abdurazak Ingutia kwenye Facebook, Twitter na Gramu na mwenzangu ni @FatliArabella. Naam, kuna mambo ambayo mlikuwa mwazungumza na wakati Fatma kuhusu wakati tulipokuwa katika mapumziko. Ningependa turejelee katika hilo kuhusiana na mazingira na pia climate change na madini na fahari ambazo ziko katika nchi ya katika bara la Afrika, Sheikh. Ningependa tuzungumzie haya mambo yote na jinsi yanaweza kusaidia katika mazingira. Hapo awali pia wakati Fatma uliweza kutaja kuwa kuna teknolojia katika nchi ya Kenya ambayo inaweza saidia katika kuzuia kubadilika kwa tabia nchi. Sheikh, ningependa tuzungumzie hilo nukta. Alhamdulillah. Hasa wakati ule African Climate Summit kuna mengi ambayo tulizungumza. Naam. Tukaweza kujadili kwamba ndio madini yote yako katika Afrika lakini bado sisi tunakaa tuko nyuma. Ni kwa sababu tuko na kitu moja ambaye imeingizwa katika bongo letu kwamba sisi wa Afrika ni watu duni. Pindi tutapotoa katika akili yetu kama ngozi nyeusi na ngozi nyeupe haina tofauti, maadamu tutaendelea. Lakini mimi leo ukiona kwamba nikienda na wewe ndugu yangu pahali, mimi nitaheshimika zaidi yako. Na hata sisi unaona kwamba sisi Waafrika wenyewe leo tunajibleach, tunafanya hii na ile ili tuonekane waupe. Kwa nini? Kwa nini? Hiyo tu ndio kitu ambacho inatufanya tunaenda chini. Ya pili, wale wazungu ama wale watu wa nje wanatucheza kitu inaitwa narrative after narrative. Saizi tunamka tunasema oh hatutaki ukoloni ABCD lakini wametuingiza narrative nyingine. Hii climate summit ambayo mnaongea. Mimi nimefanya utafiti kwamba kwa nini sisi Afrika ndio tuweze kupanda miti bilioni 15. Kwa nini wale ambao wanafanya industrialization na pollution wasipande kwao? Sababu kwanza kabisa kwao ile msimu haikubali. Katika winter unapata kwamba ile miti inageuka. Ya pili, wao hawataki hivyo. Yale miti ambayo yatapandwa Afrika yatavutia yale ambayo ni madhara yao. Yale madhara yakiingia pale Afrika, yakiingia katika ardhi yetu, kisha tupande mimea na chakula katika ile ardhi, yatatudhiri sisi kiafya. Tupungue, kwa sababu wao wanataka Waafrika tukue wengi. Tunapopungua, wao wanapata manufaa zaidi kuliko sisi tukiwa wengi. Kwa hivyo ajenda yao, katika ajenda zao ni kwamba ni kupunguza population ya Afrika. Saizi tunafikiri kwamba sisi African Climate Summit we are the ones owning it. Hapana, ni uongo mtupu. Kwa sababu pale katika ile summit niliona ukitoa Kenya, watu wa nje walikuwa takriban sawa na wa Afrika. Isipokuwa labda tu walikuwa zaidi. Wataalamu wa nje walikuwa zaidi hata kuliko wa Afrika. Nilianza kuangalia kwamba dabu walikuwa nazunguza na narrative yao ilikuwa ile ile. Kwa hivyo wao wanatupatia statistics ambaye tuweze kutumia. Kwa nini sisi wa Afrika wenyewe tusifanye utafiti wetu? Ayo. Nimeweza kuongea na chama yetu mzuri ambayo inaitwa Kipra. Kipra imetusaidia sana. Sisi Young African Leaders Initiative na Laudato Si Movement tumeweza kuongea na Kipra tuweze kujua kwamba vipi tutafanya utafiti. Kwa bahati mzuri mimi pia pale nilikutana na mtu ambaye anaitwa Mo Ibrahim. Nafikiri mtu ambaye anajulikana. Kwa wakati hii nawasiliana naye ni vipi atatusaidia sisi wa Afrika katika utafiti wa climate change kuhusu sauti ya Waafrika, si wazungu. Si wazungu watupatie vile wanataka ama Waarabu ama Wahindi. Sisi wa Afrika tujifanyie utafiti wetu. Tunaambia kwamba kitu fulani inatendeka. Je, uko na uthibiti ya juu ya hiyo? Tunaambia kwamba tukipanda miti zaidi anga itasafishika. Ni wapi inaonyesha kwamba anga inasafisha, ni miti inasafisha anga? Tupatie utafiti wa kutosha. Hapo ndio sasa tunataka tuulize maswali. Na najua yatakera watu. Maneno mengine yatakera watu. Na hata najua kwamba tutafuatiliwa. Mimi nakumbuka kwamba kuna maneno mengine pia ambayo nilifanya katika maneno ya mazingira ambayo ilifanya niliweza kusimamisha kiwanda kubwa kabisa ambayo ingedhuru sisi Kenya. Na nilifuatiliwa. Nikaweza hata kupatiwa rushwa ili niweze kuachilia. Sikudanganyi. Niliweza kupatiwa ofa ya rushwa ili niweze kuacha ile. Nikamwambia hapana, haiwezekani. Kwa hivyo wao tayari kwa wakati huu wakikuangazia kichwa kwamba wewe ni mjanja zaidi ama waelewa maneno ambayo wanafanya, wanajaribu imo waweze kukutekeleza kifedha ama sivyo wakuondoe. Maana yake wakuue. Kwa hivyo hizi ni vitu ambaye tunaangalia kwamba sisi kama Kipra
tuweze kufanya utafiti wa kutosha, sio Kenya peke yake bali Afrika mzima. Sisi Young Africa Leaders Initiative kwa wakati hii tunawasiliana na wandugu zetu wa Afrika ni vijana katika nchi zingine ambapo kwamba chama hii imeenea katika Afrika yote. Imesimamiwa na Barack Obama Foundation. Tunataka tuwasiliane, tuweze kufanya utafiti, tujue kama ndio madini tuko nayo, teknolojia tuko nayo, kipawa cha labor tuko nayo, pesa tunaweza kupata. Kwa hivyo kwa nini sisi tuweze kuegemea wengine? Kwa nini wao wasiegemee kwetu? Kwa hivyo ni maneno ambayo si rahisi, lakini tumeianza. Tumeanza. Sheikh, ulitaja kuchoma makaa kama moja ya mambo ambayo hayadhuru mazingira. Naam. Na jinsi ninavyokumbuka kutokana na mafunzo ya sayansi hata katika primary school, watu waambiwa kuwa mambo ambayo yanadhuru mazingira ni human activities. Kwa hivyo Sheikh, ningependa utaje ni activities zipi ambazo zinadhuru mazingira na ni zipi ambazo pia zinaweza kusaidia kuimarisha mazingira kutokana na mtazamo ambao walipotuambia kwamba tusichome makaa. Naam. Na marehemu Rais Moi alikuwa anasema kwamba ukikata moja upande mbili. Na tunakumbuka dada yetu marehemu Wangari Maathai pia alipigania sana maneno haya. Lakini wakati watu wengi hawakuelewa ni kitu gani kinaendelea. Pamoja na kuchoma makaa pia alituambia kwamba anga iko na shimo. The ozone layer has a hole in it. Iko na shimo ambapo sasa tukitumia hata perfume inaharibu ile ni. Imeenda wapi hiyo shimo? Ilishonwa? Ndio mimi najiuliza kwamba maneno haya ni maongo. Naam. Sisi nataka tufanye utafiti. Naam. Kwa sababu wakati haongei juu ile shimo. Naam. Pamoja na kwamba hadithi inasema na Qur'an inasema kwamba wakati ya kiyama ikifika jua itakuja karibu, joto lizidi. Kwa hivyo tunataka tuangalie utaalamu ile pia. Naam. Lakini ubaya wetu sisi hatufanyi utafiti. Qur'an imekuwa ni siku ya kusoma tu katika swala ya tarawih na kusoma tu katika isali thawab. Hii Qur'an imebaki tu hatufanyi utafiti. Mimi kuna mautafiti ambao nimefanya kutoka Qur'an na hadith ambapo kwamba wakati ambaye nimeongea na wataalamu na madaktari kwa niuliza Sheikh, hii utafiti umetoa wapi? Sheikh, ni vile mimi ni wanani na kaa chini naongea na Qur'an na inaniambia. Kwa hivyo kulingana na haya hata wakati hii climate change ambayo wanaisukuma na nguvu yote. Mimi nimeweza kufanya utafiti kapata kwamba wao hawataki Africa industrialize. Maksadi yao kubwa ni kwamba hawataki Africa iweze kupata viwanda. Pindi Africa itapokuwa na viwanda, wao watauza bidhaa yao wapi? Hawataki sisi tutengeneze bidhaa wenyewe. Sisi ndio consumers wao. Kwa hivyo hiyo pesa yote wanatumia wanatoa katika ile industry ni mambo iko huko. Kumbuka katika pollution Africa only pollutes 5%. Carbon emissions za Africa nzima ni 5%. Carbon emissions America, India, China na Europe ni 95%. Alafu wao wanatusukumia kwamba sisi tusifanye nini? Tusitengeneze viwanda. Sababu hofu yao ni kwamba sisi tukitengeneza viwanda, wao watauzia bidhaa nani? Maksadi yao ni hiyo katika climate summit. Hii nyingine yote ni upuzi tu ya juu. Lakini ukiangalia summit hiyo ilihudhuriwa na viongozi tofauti, akiwemo rais wetu ambaye aliingia pale na gari ya elektroniki. Na kwani unataka kuniambia viongozi wetu hawaangalii kwamba watu hawa wanajaribu kuwa yani kwa brainwash, kwa sababu umesema alikuwa pale na kulingana na msimamo wako umesema kulingana ulivyoona vitu pale hawataki Afrika iendelee kama kujenga hizi viwanda. Viwanda. Ndio. Na kuuliza kwa ni rais wetu ama rais wa nchi zingine za Afrika hawakuwa wanaona mtazamo huo? Rafiki yangu. Kwa sababu alikuwa anaunga mkono. Ndio nakwambia. Sote hatuna akili sawa na sote hatuna mawazo sawa. Rais wetu alitembea pale na gari la elektriki. Wewe unajua kutengeneza ile battery ya lithium ya electric inatumia carbon emissions zaidi kuliko kutumia petroli. Unajua hivyo? Kutengeneza battery moja ya lithium inatumia carbon emissions to mine one lithium battery kuitoa katika ardhi. Inaleta carbon emissions zaidi kuliko hata petroli. Kwa hivyo niambie, rais wetu anajua hayo? Kwa sababu yeye kazi yake ni tofauti na yangu mimi hufanya utafiti. Kwa hivyo labda yeye hafahamu. Labda hafahamu. Alafu wengi hao marais, wengi wao wanapelekwa katika semina, wanaambiwa vitu na wanarudi. Na saa zingine huwa wanapatiwa zawadi kubwa ili wasiweze kufikiria huko. Wamerudi na zawadi kubwa ya nchi. Vipi tutaitumia? Kwa hivyo wao fikira yao ni vipi tutatumia hiyo, kama sasa John Kerry amesema ataleta bilioni moja dola. Waafrika sasa hizi wanaangalia vile watapata hiyo pesa. Viongozi wote wa Afrika wanaangalia vile watapata hiyo pesa. Kwa hivyo wamesahau kwamba kuna upande mwingine watu kama sisi ambao tunaangalia kwamba hii pesa inajaribu kutuwazisha upande mwingine ndio tuweze kusahau
upande mwingine. Kwa hivyo hatusemi kwamba rais hajafanya nini, lakini kwa wakati hii jukumu zake hazijampatia fursa ya kufanya utafiti ile. Na ikiwa rais atafikiria kila kitu, mimi kazi yangu itakuwa nini? Kazi yangu ni tofauti, ya rais ni tofauti. Yangu ni kumweleza na kumwangazia kwamba rais hapa hii maneno sio hivyo. Na yeye ni kunisikiza. Kama rais wetu anataka anisikize, aniite Sheikh, ndio umefanya utafiti hii. Alafu hata wale ambao wananipinga, wanasema hapana Sheikh, unasema uongo. Basi njoo unionyesha kwamba mimi ni muongo na wewe ni mkweli. Sote ni wanadamu, sote tuna nini, tuna mawazo. Ikiwa mawazo yako wewe wasema kwamba it is backed up by statistics, hata mimi niko na statistics. Kwa hivyo ikiwa mawazo yako na yangu unasema kwamba zinagongana, njoo tukae tujadiliane. Ikiwa kweli wewe unasema kwamba yako ni ukweli na yangu ni uongo. Ikiwa mimi ni muongo, nitarujua, nitafanya rujuka kwa ile shizi katika dini, hatuna hiyo nini. Only a fool does not change his mind. Je, Waislamu pengine kama nyinyi viongozi wa dini ya Kiislamu, pengine mna yale mashirika ambayo yanazungumzia masuala kama haya? Ndio. Na kama mna mashirika kama hayo, kwa sababu tuna Waislamu pia ambao wako katika nyanja za juu za serikali. Mbona msiongee nao, kwa sababu kuna wale ambao wana representative in parliament. Pengine mkiongea nao anaweza kuwa wakipeleka maneno haya yanafikia rais. Kama Waislamu mnafanya vipi? Alhamdulillah, mimi kufikia rais moja kwa moja pia naweza. Ndio. Kwa upande mwingine, wacha hata katika serikali hii. Katika UNEP kuna vyeo fulani. Kuna cheo cha Mkristo ambaye ameshikwa na bishop wa Zambia. Kuna cheo cha Mayahudi ambaye ameshikwa na rabbi kutoka juu America. Kuna cheo ya Makumaris ambaye ameshikwa na mbanyani fulani. Kuna cheo wa Islamu ambaye ameshikwa na mtu ambaye sio sheikh. Kwa nini? Niliuliza. Niliuliza kwa nini hii cheo tusipatiwe sisi? Kwa nini imepatiwa mtu ambaye ni mtaalamu wa mazingira lakini sio sheikh? Na wale wengine marabi na bishop wote ni wa nini? Ni wataalamu wa dini na wataalamu wa environment. Nikauliza kwa nini mimi nisipatiwe cheo? Nikachezwa, nikaambia oh sijui nini, nikaambia mimi saizi niko na ninauelewa, lakini mpaka leo hawajanijibu. Kwa hivyo kuna mchezo anachezwa, najua kwamba sisi Waislamu tukifuatilia kitu tunaipata. Kwa hivyo wakati hii hata mimi ndio nilikuwa mwakilishi wa Waislamu katika UNEP under the initiative called Faith for Earth. Religions for climate change. Mimi nilikuwa mwakilishi pale. Lakini kwa wakati huu unapata kwamba hata msimamizi alikuwa Muislamu. Kwa hivyo sisi maono yetu tumeyatoa. Lakini unapata kwamba ile protocol inafanya yale maono yasifike juu, sababu gani? Wale wa juu hawataki maneno hayo. Ndio maana mimi natoa challenge kwamba ikiwa mimi ni muongo, njooni mkae na mimi katika panel. Tuongee yale ambayo yanatakana kuongelewa. Kama kwa wakati hii wale wa ndugu zetu kwa Mo Ibrahim Foundation pamoja na tunataka watusaidie katika utafiti, nimeweza kuomba kwamba mimi niweze kupatiwa fursa niende katika COP28, sio kama delegate, niende kama mzungumzaji panelist. Nipatie fursa ya kuongea, alafu mnisikize, alafu baada hapo sasa nipatie utafiti wenu. Lakini mimi nikienda huko kama delegate, faida gani? Ni afadhali nione kwa TV. Lakini wengi wanakimbianga huko ili wafanye networking, ili waweze kuonekana, ili wengine watu wanaenda shopping, wengine wengi wanaenda katika COPs, unapata watu wa serikali, mimi nimetembea nao. Watu wa serikali wakati sisi tunafanya mjadala, wao kwa nje wanafanya shopping. Na nimeweza kuuliza kwa nini wale hawako hapa, nasema shepa chana nao. Hawaelewi chochote, kazi yao ni kupiga saini. Kwa hivyo hiyo saini saa zingine wanapakwa siagi, yani unaweza kupiga hiyo saini. Kwa hivyo maneno mengi yanafanya na sisi ambao tuko chini. Kwa hivyo sasa kama katika COP28 nikiweza kupata sponsors, sitaki kuenda huko kama delegate, nataka kuenda huko kama panelist. Niweze kukaa na wale ambao wanajifanya ni wataalamu wa kizungu. Tuambie haya, nyinyi utaalamu wenu ni hii, yangu ni hii. Alafu muweze kunipinga. Kama yangu ni uongo, tutaacha naye, haina shida. Sababu hakuna madhara katika kujaribu. Sheikh, ningependa tuangalie worst case scenario. Katika hili jambo la climate change. Kuna uwezekano kuwa climate change likapelekea mass extinction event? La, uongo mtupu. Sababu wanasema kama zile glaciers zinayayuka. Naam. Tumeweza kufanya utafiti ambapo hatujafika huko, lakini tumefanya utafiti kutokana na zile vitabu tuko nazo. Glaciers zimekuwa zikiyayuka kwa mwaka 1000 na. Kwa hivyo haziyayuki mara moja. Zinayayuka pole pole. Na ikiwa zinayayuka, kumbuka kwamba nature iko na kitu ambayo inasema kwamba evaporation. Ikiwa ile maji itazidi, Allah Subhanahu wa ta'ala akona nidhamu ndani yake. Akana nidhamu ambayo itafanya ile maji irudi juu, iende tena pale Antarctica ikuwe barafu na irudi tena ikuwe glacier. Kwa hivyo ni uongo mtupu. Tunajua kwamba kiyama lazima ifike. Na kuna sababu. Huenda labda hizi ni katika sababu. Na haisemi kwamba ikiwa kuna sababu sisi tufunge mkono tu tukae. Hapana. Tutajaribu kiasi yetu. Lakini pale ambapo tunaona uongo, lazima tuseme kwamba haya ni uongo. Lakini pia sisi kama sasa, mimi ni ambassador wa Laudato Si ambaye ni movement ya Catholic. Na tuko na document equivalent to Laudato Si inaitwa Mizan. Zote ziko katika UNEP.
sote tunakaa tukiangalia kwamba je Qur'an na Biblia na Taurat mm-hmm. inasema nini kuhusu mazingira haya mm-hmm. alafu tunafanya utafiti kuona kwamba yamefika mpaka wapi mm-hmm. kwa hivyo hata sisi watu wa dini lazima tuulizwe pamoja naye kwamba ujue kwamba science pia ni trial and error mm-hmm. walikuwa natuambia kwamba we have got 7 planets no. sasa wanasema ngapi zime ile Saturn zidi umetolea kwa hivyo hata kama hao wanaweza kosea kwa nini wanatukosoa sisi no. kwa nini wazidi wasikubali kwamba sisi Qur'an tuko sawa mm-hmm. kwa hivyo kwa nini sisi pia tusubali kufanya utafiti ndio maana naambia mashehe badala ya kukaa darasani kufundisha tu alif ba na Qur'an na nini peke yake mfanye utafiti katika aya na hadith muweze kufanya utafiti hiyo tuko na university kubwa kubwa ambazo ziko Middle East ambazo ziko Morocco ambazo zinafanya utafiti kumbuka katika enzi za Uislamu wa maulama ndio walikuwa wana sayansi lakini Ibn Battuta na Ibn Sayansi hawakutoa sayansi yao kwa kitabu za kizungu walitoa katika Qur'an kwa hivyo ni wapi tulipotea tunatakana tufanye utafiti na tusiogope kufanya utafiti hakuna uoga katika mtu kuweza kuanguka. Mm-hmm. Afadhali ujaribu hata ule ambaye alitengeneza battery ya Everready. Alijaribu mara ngapi? Mm-hmm. Mara zaidi ya 1000. Yeah. Lakini sisi wa Afrika vitu vile ambavyo tunatakana tufanye tutoe katika nini? Kwanza ni tutoe uduni wetu. Mm-hmm. Tuache kujione kwamba sisi ni watu duni. Mm-hmm. Ya kwanza kabisa. Mm-hmm. Tuone kwamba sisi ni sawa na wengine. Mm-hmm. Ndio katika Afrika kuna wabaya na wazuri, katika wazungu kuna wabaya na wazuri. Mm-hmm. Tutoe ile uduni ndani yetu. Mm-hmm. Ya pili tufanye utafiti. Mm-hmm. Tusiogope. Na sio lazima tuwe na pesa kubwa kubwa kufanya utafiti. Mm-hmm. Mimi nilipotembea Amerika katika training, nilipata mtu ambaye anafanya training hata hii rumieni ni kubwa. Mm-hmm. Na anafanya utafiti. Na ni organization kubwa kabisa na ni university. Mm-hmm. Sisi ubaya sisi hasa sisi Kenya. Ni ile tunataka tukue na ofisi kubwa, mm-hmm. ikue na vioo, ikue na nini na furniture kubwa kubwa na mm-hmm. hakuna kazi tunafanya. Mm-hmm. Mimi nimepata Amerika embassy ni room 2 peke yake. Uh-huh. Sheikh nimeona na macho yangu embassy. Embassy mzima kwa sababu embassy kazi yake ni visa mm-hmm. kwa hivyo kuna haja gani kuwa na ni ofisi kubwa kubwa no. kwa hivyo kwanza kabisa hasa katika wakati huu Kenya ambayo tunapitia maisha magumu tupunguze gharama zetu hasa kutoka kwa mawaziri mm-hmm. na Wakenya wenzangu pia tupunguze gharama mm-hmm. yani ni kutembea na magari kubwa kubwa mm-hmm. kwani uwezi tembea na matatu mm-hmm. mimi mwenyewe natembea na matatu mm-hmm. kwani kuna ubaya gani mm-hmm. lakini kuna watu wengine ile class ndio inafanya mtu sasa unaonesha yale ambaye hayapo alafu mwisho unalia na kazi ufanye shakazi ufanye shak lingine ambalo niliwahi kusikia na ni katika wiki hii je mto Tigris umekauka siwezi danganya kwa sababu mimi kwa wakati hii sijafanya utafiti yale naona ni yale ambayo naona katika media na mimi na media mengi siamini kwa sababu mimi nimeweza kufanya na intelligencia katika nchi mingi nimeweza kuhusika na intelligence ya nchi mingi na mimi kawaida nikiona taarifa ya habari huwa kitu ambacho tunasema reading between the lines yale ambayo mnayatoa katika taarifa ya habari mimi mengi siamini sababu kawaida mimi najua kwamba wana taarifa ya habari wao kazi yao ni kuuza kwa hivyo wao wanauza kila ambao ni kwema kwao utapata kwamba wewe leo mke katika parliament mkipigana watu wawili itaonekana zaidi kuliko mimi ikiwa nimekutana Mkristo mwenzangu na tumeweza kusalimiana. No. Kwa sababu gani wao wanaangalia kitu ambacho itauza. Mm-hmm. Kwa hivyo mimi siwezi sema kwamba mito Tigris imekauka malazi juu lakini najua kwamba Qur'an inasema kwamba itafika wakati ambao itafanyika. No. Na kulingana na ile construction ambayo inaendelea duniani kote. Mm-hmm. Mito zote zitakauka karibuni. Pia tunaangalia kwamba kupanda mti pia inasaidia kukuza mazingira tujakataa. Ndio maana Wangari Maathai pia wanajaribu kuipigania. Lakini sasa hivi tunaona mwaka 2018 yani iliharamishwa kabisa kukata mti. Lakini sasa hivi tunaona Tegea Racing Game madarakani ni kama amesema yani ameruhusu kukata mti. Tunaona sasa hivi yani wale ambao wanakata miti wamekata sana. Na pia sasa hivi tunaona gavana wa Nairobi amesema kwamba mtu ambaye anakata mti mmoja analipa 8000. Lakini tukiangalia sio kila mtu anatoa ile 8000 kwa kukata mti. Na mti zilizokatwa ni nyingi sana. Sasa pengine serikali ifanye nini ndio pengine watu waache kukata miti. Kwa sababu ukiingia pale katikati ya msitu ndio pale mti zinakatwa. Na hawezi kuniambia hao wana biashara ambao wanauza zile timba ama ambao wanakata zile mti kuchoma makaa kila mtu anatoa zile 8000. Dadangu niambie kitu moja. Kama ingekuwa miti ndio inahifadhi mazingira, kwa nini Northeast anatucha panda miti? Kwa nini Budalangi anatucha panda miti? Kwa hivyo ni hali ya anga pengine pale jua ni kali sana. Mimi nimeona miti mingi ambayo ikikuja mafuriko yanaanguka. Kwa hivyo kwanza kabisa natakana tujue ni miti gani ambayo inafaa kupandwa. Ya pili, sisi kama wanadamu lazima tutumie miti. Kwa hivyo kama nilivyoona pale Amerikani kuna kitu moja ambayo ukikuja na biashara tofauti na Kenya hapo ukikuja na biashara unapata kwamba city council anakufukuza kama mwizi. Huko wanafanya kitu ambacho inaitwa regulation. Wanaangalia vile ile biashara yangu
haitadhuru wengine. Mm-hmm. Hapa Kenya sisi wa Afrika pia natakana tuende mtindo ule. Mm-hmm. Kwa mtu akikuja na wazo fulani msikize. Mm-hmm. Alafu uone kama utamsaidia vipi. Mm-hmm. Na kama uwezi msaidia wacha kumdharau. Naam. Hiyo ndio kitu moja ambacho nani ikiwa rais amekusema kwamba tukate miti. Upande mwingine anaambia wanahabari wa nje kwamba sisi ni watu wa climate change. Naam. Sasa utasemaje mtu wa climate change na upande hii unakata miti bila vikwazo? Mm-hmm. There should be regulation. Mm-hmm. Useme kwamba miti fulani yaweza kukatwa. Mm-hmm. Na yaweza kukatwa kwa muda huu na yaende na vipimo fulani. Lakini naona kwamba yale ambayo yanafanywa ni tofauti. Juzi nilikuja na kikundi kutoka Amerika na niliweza kukutana na rais na kikundi hicho. Mm-hmm. Walikuja na kitu ambacho kinaitwa carbon print. Mm-hmm. Carbon print ni pale ambapo wewe unapanda miti alafu unalipwa kwa square foot. Naam. Unalipwa dola 9 mm-hmm. ama 8. Mm-hmm. Mimi niliweza kuwakilisha kwa rais na tukaongea na wakaenda kwa ofisi yao. Lakini mimi mwenyewe nimekuja kufanya utafiti nikaona kwamba hiyo carbon print ni kama mimi kukuambia kwamba nitakuja ni tupe mazingara ya nuclear machafu ya nuclear katika boma lako nikulipe. Kwa hivyo hao wanataka waendelee kufanya pollution na sisi tuweze conserve environment. Kwa hivyo nauliza uhaki iko wapi hapa? Kwa hivyo sio miti peke yake. Ya pili, utafiti unaonyesha kwamba yale carbon emissions yanafanywa mingi katika bahari kuliko ardhi. Over 90% zaidi ya 90% ya carbon exchange of gases inafanywa katika bahari. Mm-hmm. Na leo sisi tumetengeneza energy project ambayo inaitwa LASDAP. Mm-hmm. Si ndio? Mm-hmm. Itaharibu mangrove ya Lamu yote. Mm-hmm. Na Lamu mangrove yake is one of the biggest mm-hmm. if not the biggest in the world. Mm-hmm. Kwa vile mangrove inasaidia sana katika exchange of gases in the oceans. Kwa hivyo nataka tuulize kwa nini miti peke yake? Kwa nini sio tunapanga mangrove pia? Mm-hmm. Alafu ukaangalia katika bahari la Lake Victoria. Mm-hmm. Kuna mimea fulani ambayo imemea. Mm-hmm. Kwa nini tusifanye utafiti kwamba mimea ile iko na faida gani? Mm-hmm. Kwa nini tungoje mpaka watu wa nje wakuja wafanye utafiti? Mm-hmm. Kama nataka tujiulize kwamba ni pesa ngapi itatumika kufanya utafiti? Uchukue ile mimea moja upeleke katika lab na ufanye utafiti itatumia pesa ngapi? Ayo. Zaidi sana shilingi 3,000. Mm-hmm. Hata mtu wa kawaida anaweza, lakini ubaya wetu ni kwamba hatutaki kufanya utafiti. Tunataka kungojea watu wa nje tufanyie vitu alafu tupatie alafu tulie wakati ambao imeharibika. Pengine city hawataki kufanya utafiti, lakini inasemekana kwamba kwenye summit ilikuwa inasemekana kwamba pengine hawana zile teknolojia za kufanya utafiti. Utafiti unafanywa na teknolojia gani? Inatumia chemicals ambazo katika lab zote ziko. Pengine zile ku collect zile data. Sasa hawana zile any kivipi? Data wewe kila moja kuna mobile leo. Ndiyo. Hakuna kitu ambaye inakushinda. Kama ni kugoogle uko nayo. Mm-hmm. Kama ni unii chemical reactions uko nayo. Mm-hmm. Kila kitu uko nayo. Tuache kujidanganya. Mm-hmm. Tutoke katika ile level ya kusema oh najua tumezoea maisha ya raha. Mm-hmm. Tutoke katika ile comfort zone. Mm-hmm. Tufanye vitu ambaye. Kwani wale wazungu walipokuja Afrika walikuja wamevaa masuti. Yeah. So walikuja wamevaa vitu zingine hata hazieleweki. Mm-hmm. Lakini walikuwa kitu ambaye anasema nini? They dared try. Mm-hmm. Walijaribu na wakafanikiwa wakatunyakua. Mm-hmm. Kwa nini sisi wa Afrika tusitoke badala ya kwenda kutafuta kazi Europa, tuende kufanya utafiti Europa? Hata mm-hmm. wale watashtuka. Watashtuka kwa kwamba mimi wa Afrika nimebebana na kikoi changu nimekwenda kufanya utafiti kwa Antarctica mm-hmm. katika ile barafu na baridi yote. Naam. Alafu nikiweza kufanikiwa nilete ile statistics. Kwa hivyo tuache kutafuta sababu. Tujaribu alafu tukiweza kuangukia bahati mbaya tuseme alhamdulillah tujaribu. Mm-hmm. Eh, tulijaribu. Sheikh, kando na kuwa na makongamano na semina ambazo huwa zinaandaliwa na kama hii ambayo imeandaliwa hivi majuzi ambayo ndio ya kwanza katika bara la Afrika, Sheikh, kuna mambo gani mengine ama mikakati gani nyingine ambayo inaweza kuchukuliwa ili kusaidia katika hizi effects ama athari ambazo zinatokana na climate change ili kupunguza? Ni mikakati gani ambayo inapaswa kutekelezwa? Elimu yetu, unapata kwamba system yetu ya CBC ama 844 haina chochote ambacho kinasaidia mtu. Mm. Zaidi sana mtu anatoka huko anajua tu kuongea kizungu na kuongea Kiswahili. Hakuna nyingine ambayo anapata katika masomo hili. Yeah. Ambapo kwamba mining inafundishwa Europa. Mm-hmm. Na hawana mine yoyote. Mm-hmm. Unataka kuniambia sisi Mansa Musa alitoa wapi gold? Mm-hmm. Alitoa dhahabu wapi? Mm-hmm. Mafarao wa Egypt walikuwa wanavaa gold wote. Walikuwa wajui mining. Mm-hmm. Kwani wazungu walifundisha mining? Mm-hmm. Nataka kuambia kwamba tumedanganywa na tumenyang'anywa. Mm-hmm. Yale ambayo yangetufaidi. Mm-hmm. Badala kuna nini moja ambaye tumeweza kuongea na Kepsa. Mm-hmm. Kwamba kila kiwanda ambaye kinaweza kusitiri mwanafunzi siku zake za likizo. Mm-hmm. Mwanafunzi wa sekondari, mm-hmm. siku za likizo aende afanye kazi katika hiyo kiwanda. Mm-hmm. Apate taaluma. Mm-hmm.
basi kiwanda ile serikali iweze kumpatia tax incentives. Mm-hmm. Lakini hawajafuatilia. Huko Amerika wanafanya hivyo, huko Europa wanafanya hivyo. Mm-hmm. Hapo mtoto akienda kufanya kazi siku za likizo ni child labor. Kwa nini? Sisi watoto wetu wakifanya kazi kutokana saa zingine na shida yeah. inaitwa child labor. Mm-hmm. Wao wakifanya the gymnastics na modeling wanasema ah it's talent exploitation. Uh-huh. Discovering talent. Mm-hmm. Kwa nini sisi wa Afrika dunia yetu inakuwa ni child labor? Mm-hmm. Mtoto wetu labda kwa sababu ya shida ameenda kutafuta kazi. Mm-hmm. Ama ikiwa katika kiwanda mtoto aende kutembelea ataweza kupata taaluma. Mm-hmm. Pamoja na masomo ya shule itakuwa imeongezea. Lakini katika CVC tunaambia huyo mtoto aende shopping, aweze kufagia, kwani kufagia ndio nini itampatia nini? Unataka akue mtu akanjo? Mimi kutamaini nini? Nijaribu kuuliza watu nini. Kwani huyu makoha na wenzake walikuwa wanafikiria nini kuambia watoto ati wafunge vigunia alafu aende afagie barabara? Haimsaidii chochote rafiki yangu. Mhm. Mtoto wangu hivi naweza mfundisha nyumbani ya nini nilipe shule? No. Lakini hiyo ndio ujinga ambao tuko naye kwamba hatutaki kwenda kwa elimu ambayo itatusaidia. Tunaenda kwa elimu ambazo zitatuonesha tu. Mm-hmm. Mimi naongea Kizungu vizuri, naongea Kiarabu vizuri, naongea Kiswahili vizuri, basi ni hiyo tu. Mm-hmm. Zaidi sana unakuwa wakili. Mm-hmm. Eh. Zaidi sana unakuwa news broadcaster. Mm-hmm. Hapo hizo ndo kazi tumezibabaki. Kazi za vijana kila pale unapata kijana car wash. No. Ama choo, kwani sisi kazi yetu ni kuhara peke yake? Vijana hatuna nia, hatuna degree zingine. Kila CDF inatumiwa kutengeneza choo ama kutengeneza car wash, kwani ama muziki. Kwani sisi vijana kazi yetu ni hiyo peke yake? Najaribu kuuliza kwamba pesa ile, alafu wakati ambao unatoa pesa ile CDF badala ya kupatia kila mwanafunzi, tafuta shule, patia shule kwa kijumla. Mm. Kwamba wao wanunue vitu za lab, alafu watoto wafanye utafiti. Mm. Hapo itakuwa ujadhulumu mtoto yote. No. Lakini hiyo ndio kitu hiko, lazima fikira zetu tuzibadilishe, tukue ile paradigm shift. Mm. Especially in the education sector. No. Wakati ambao tutafundisha watoto wetu kwamba hii mining ina nini na hii na hii. Na hii chemical ikireact na hii na hii inafanyika hivi. Mm. Lakini tunawafundisha theory, hatuwafundishi practical. Aiyo. Kwa hivyo pengine ungetuambia dini inasema maelezo gani kuhusiana na kuhifadhi mazingira? Dini ya Kiislamu. Hadith mashuhuri kabisa inasema kwamba imani bid'u wa 70 shu'ba. Mhm. A'laha kalimatu la ilaha illallah wa adnaha imadatu al-adha min at-tariq. Kwamba katika imani iko na vipande vingi sana. Zaidi ya 70. Ile ya juu kabisa ni kusoma kalima la ilaha illallah kwa kuabudu Mungu mmoja. Ile ya chini kabisa ni kuondoa yale ambayo yataudhi mwenzako kutoka katika njia. Mm-hmm. Ni mangapi ambayo tunafanya? Tukienda Europa hatuwezi tupa karatasi nje. Mm-hmm. Pamoja na kwamba kule mwenye ametuambia, lakini hapa Kenya je? Mtoto wako atukatupa nje, hata uwezi mwambia. Mm-hmm. Kama weka ndani ya gari tutatupa baadaye. Mm-hmm. Kwa hivyo ni sisi tubadilisha fikira zetu. Mm-hmm. Kwa nini sisi hao watoto tukienda nao Europa? Mm-hmm. Ama tukienda Middle East hatufanyi yale yale? Kwa sababu mazingira yetu hapa ni mabaya. Mm-hmm. Mazingira ya hapa yametuonesha tuvunje sheria. Mm-hmm. Mazingira ya huko tunajua kama tukivunja sheria tutavuni, tutashikwa. Mm-hmm. Kwa hivyo ni mazingira tubadilishe. Naam, Sheikh, shukrani sana kwa kuja katika kipindi chetu cha leo na pia kutuelimisha na pia mengine mengi ambayo umeyasema ni mitazamo ambayo nadhani kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala hatungeweza kupata labda kama tungekuwa na mtu mwingine. Na alhamdulillah tufurahi sana kuwa umeweza kufika, na pia ningependa Allah subhanahu wa ta'ala akujalie uhai na elimu zaidi, ili pia inshallah uweze kuendelea katika ijtihad ambao unatekeleza biidhnillahi ta'ala. Naam, Fatma, kauli ya mwisho kabisa kwa ufupi kabisa kwa sababu muda umeisha. Mimi kulanga mwisho ningependa kumshukuru Sheikh Mohamed Khan kuja hapa siku ya leo. Mm. Kwa sababu ametueleza mengi ambayo tulikuwa hatujui, ametufungua macho, kwa sababu yeye sio wa kwanza. Pia kuna mtu nilikutana naye akaniambia CBC. Mm. Yaani haipendi kabisa. Yaani serikali inafaa kuangalia jinsi gani wanaweza wakabadilisha mtindo wa masomo nchini Kenya. Ayu. Na pia ukuzaji wa mazingira inaanza na mimi na wewe. Tusingoje watu kutoka nchi za nje kuja kutuambia jinsi gani tunafaa kukuza mazingira. Mimi nina kuta moja kabisa ambayo nimeweza kupata katika kipindi chetu cha leo. Na sio eti ni mambo makubwa mara uende katika yani kufanya utafiti ili uweze kujua. Mm. Kile ambacho nimejifunza kimoja kabisa. Mm. Ni kwa yale yote kabla hatujayazingatia. Mm. Tuwapaswa kutafuta elimu. Mm. Tufanye research wenyewe. Exactly. Ili katika kufanya ule utafiti ambao tutaufanya, basi tutakuwa sisi tuna kipaumbele. Mm-hmm. To act with knowledge.
Sieti kufanya jambo kwa sababu amekuja mtu akatuambia na hatujui amekitoa wapi ama ana nia gani na sisi. Ndicho ambacho nimejifunza katika kipindi chetu cha leo. Na natumai pia pale nyumbani mtazamaji umeweza kujifunza mengi sana kuhusiana na climate change na mambo mengine pia kuhusiana na Uislamu na mitazamo ambayo tunapaswa kubadilisha ili tuweze kuimarika katika jamii. Na pia tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo, lakini kumbuka waweza kutazama kipindi chetu siku ya Jumanne kuanzia mida ya saa 6 mpaka saa 7 mchana panapo majaliwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla sijaondoka, ningependa pia kuwashukuru wale wote ambao wamefanikisha kipindi chetu cha leo, watafiti wetu, waelekezi wetu na pia fundi wa mitambo katika sauti na wanasa picha. Vile vile pia kuna kuna watafiti wetu kama vile Al-Akh Hussein Ali, pia tuko na Faith Moindi, tuko na pia Hulda pale juu na wengine wengi, pia mwelekezi wa vipindi kama anayefahamika kama Yvonne, pia tuko na Rose pale juu katika sauti na wengine ambao majina yao ni mengi sana sitaweza kuyataja sasa hivi, lakini tukizingatia protocol ya wale wote ambao wameweza kufanikisha kipindi chetu cha leo, ningependa kukuaga katika kipindi chetu mpaka wiki ijayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Y254. Imagine.